Rieta. Santi tena basi ndugu raranko anti Biblia kamze bila jimisai kaniaje. Moja kwa moja kumbe ni tujue kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo. Area pale basi ni side za Ruziana ukilipenda. That's mine. Coming out of Greenberg. Right. Wamekamdhuru wawili hapa. Yes, wanajitabuaga pale. Yes, isiyo mama Kenya na baba Kenya wanajulikanaga pale na jina Roni pamoja pale na Miri. Roni na Miri walikuwa wametoka Valentine. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hivi walikuwa wanaelekea kwao mwanyumbani. Asanti. Hijia si mara na wakati wa kwanza kumbe hawa vikogwe kuja kupitia. Asanti. I hate that. Yes. Hapo wakisikiza tu kagoma mdogo mdogo, madhe unacheki yule kumbe sasa hivi venye alivyo na furaha. Yes, wametoka happy. Uko mgonda ni tuli uga ya bloti maguta maguta. Safi kabisa. Ruziana ni pale na penye kumbe sasa kuliko kuwa pale kumesemekana ya kwamba kulikuanga haswa manze kwa sasa hivi nazo reje direje kawaida kuanga na kuambia ni zile historia za kitabu kitabu. Lakini kwamba kumbe sasa hapa kuna mshenzi aliyekuwa yuo tulikana jina Creeper, aliyekuwa yuaja kwa miaka 23. Maskini pale ana, yani anasubua kwa mia, yani kwa siku 23 alafu ana go missing ghafla. Walipata Morris Maina juu yao, yani nyuma yao. Nikie kieru na gari eno katara menye fara korea rekana tindere famo kinyaniru goja. Be eating you. Imagine kube sasa urende kweli hiyo dio nini na bapuleti ya liga gari kai. Wacha kidogo Miri sasa kwa gari ya hele wanaka fajitu wa mama Kenya. Uyo ni aguruka. Yes, humsi anakaa kuonekana venye anaendesha gari kweli. Husi kama dere, hata si kama kujifunza. Ah, baba Kenya kaona hapana ni ulimwenda kuo. Radio toy fala sere. Pinduka hivi hivi sisi ni vikogwe tunaenda pole pole gasia. Kuangalia yeye na dereva kweli. Kube amevalia mugeka aka God papa ni zile kawaida pale zile kuaga zake ya dateka. Safi. Na kamuti kube sasa pale kweli kakaweka kubure kakachopoka. Ha Miri. Ndiye ndiye dago tiso wewe baka matibanya ade wa mlimo wako suka sukari. Chuga. Ni mdogo mdogo na wakajua kuelewa ni kwa kube. Safi kabisa uride kube kwa sasa hivi watajua kuelekea ni mpaka upande wa pili kule manyumbani. Uona la. Bila wasi wasi yoyote ile kwa sasa hivi walijua kuelewa huyo ni mmoja miongoni mwa wale wale vitu. Kidogo hapa kube sasa hivi walijua kuliona lile gari kado tena. Na linaka kuonekana ni aje. Yule mshenzi hapa hivi kuna shughuli anazifanya ghafla. Wakajua kuona kuna buruko fulani anayopeleka upande wa pili ndani ya pipa. Gai oshone modo ikia. Jehovah. I don't think we were supposed to see that. I don't think we were supposed to see that. Hatukuwa katurafa baba Kenya. Hey, onakondika kuraga. Wacha sasa kube walikuwaga wanaenda safari ya kikogwe. Muzi akaere wabas. Kidogo. Kube ile diga lenyewe diro hili ritena pale limeka mudhuru. Wacha masikili hapa Miri kuangalia libeja kuwelewa. Uy, eno hane muni ito wani. Da kuwela. Toko meninira kwa goma angalia makosa. Brother nakwambia kumbe ni ngori de. Vipi? Na udere na kakuonekana chizi manze kwa sasa hivi kweli kagua. Yeye ni mnyuvaji. Yeke tikira iko. Hii ni kiombido bana ni nini mbana yeye? Gafura. Mzee anaona kuna haja ya kubishana wewe. Usikuale hii yangu kaida kumbe ni gari ya mzee. Vipi wewe? Eh, bishabishana kwa barabara kumbe tena manze pale kweli mzee akaja kuona hapa kuna junction fulani. Roni, ujuzi ndio wategemea wa mzai. Nini atia? Mudusi udana menye ni. Nikuri ile fara fara. Wewe, kagali takriban baraka tupe bau. Mimi mwajenze. Bash. Nini? Nendele ushukali wa ashuka. Yo! Tatiga. Wanie. Kama uko uhai, bora uhai. Sawa. Huyo mujiga kumbe sasa anataka kututoa kwa barabara. Hajuagi tulalipaga ushuru. Wacha. Sasa hapa kumbe sasa ni avenye kupata kushuka. Mdogo mdogo ulede kumbe ni kuja kuangalia kakali kama kameguarwa. Hii. Nyo itakiri dati isho muti isi liyo siyo hapa hapa hapa. Anda keni ni madhu ukite viko isi. Wa. Kakali kaka kuwa fomu. Mamadi ya naone kana hapa viku. Ya. Kupata kuguaya. Chik chik. Walan. Kando hapa kumbe unabari vipi. Mzai hapa alikata kauli ni kuja kuchowa diary biu biu. Ndio kile kile unaandika. Unaandika nini? Mami kube the time kaja kuonyeshwa pana. Lazima tuwafahamisha makarao. We have to involve the police. Nini tena? Pretend that what just happened to us didn't happen to us. Yes, hatuwezi kube sasa tukafuba macho eti ni kwamba kweli hakuna jambo bali kabija kutendeka kwetu. Like one bit. I don't like it one bit. Hiyo gari lilikuwa kwa sasa hivi na number plate zimeandikwa nini? Beating you. Right. Haisuru.
cheki mambo mdogo mdogo namna gani mzai ni kuja kuziandika. Na wakifika kule kwa petrol station iliyo karibu wapige simu moja kwa moja. Yes, wabije kupata kulipoti kile kisaga. Asanti. Mzee na kuambia kubia uridi kwa sasa hivi na bibi yake wanakaa kuonekana hii honeymoon manzi. Ini kama ina maneno taneto inoke. Lakini kumbe mzee yake unajua kudai hapana. Ngoja nigurumisha kamuti. Kumbe bahati mzuri kamuti kako fomu. Santa. Uraita. Lala, cheki kumbe wa sasa hivi orede kweli wakiwaja kujiagariria. Walipata orede chizi mtani ni aje cheki. Mwana muka kashaweja kubadilisha namba puleti. Vaa, varai. Hale unede kwa dhuka. Wazi, mara moja ikabidi orede kumbe sasa kuna kweja kumfata yule chizi. Yani sasa hivi orede kuchukulia ruti peginepo. Lakini kumbe una habari ya paroni ya liweja kumuonyesha bibi yake miri. Diyo waweje kuwa na evidence kamiri. Razima waweje kujua ni nini na chenye kikaweje kutupa upande wa pili kule ndani ya pipa. Wanie, oweke. Ni kwetu corona wira muiganu thirikari choke mirore ya kurire. Lazima tuweje kuwa na kastori kazuri. Lakini mami kumbe sasa bado hapa anasisitiza. Heri kumbe sasa hivi waweje kujisahulisha aliyopita. Kai. We got to do it, Marie. We have to do it, Maria. Turning a blind eye is not an option. Turning a blind eye is not an option. Eneko wewe wanie na wele mwanaruwa ginyasi ya gati noenoti ya gati. Wororo. Na ikabidi orde kwa sasa hivi ni aji. Waweje kurudi moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule kwa lile pipa. Wamekishoni kumba kumbe kwa sasa hivi washaweja kucheki nini na chenye kwa sasa hivi yule mshenzi ya kuweja kupata kutupa upande wa pili kule ndanine. Ni hapo niko pali na penye walipata kujiroga. Makosa. Sabu ni kumba kumbe orde kwa sasa hivi. Marana wakati wa kwanza orde kumbe sasa hivi hawa kuwaga wanafaa. Waweje kujua ulide yule chizi mutani ya likuwaga sasa hivi yanafanya nini hapa. Na wamerudi, eti kube theiste mungeje kupata evidence kamili. Ulala. Chunga na mchunguze. Hapa na wambia ulide kumbe sasa. Ruga na story enyo ineza baki kuwa tane hapa nitafashi. Kai wali. Yoka gonji itegu wako. Reketobe tumenye geshuka gekiri. Aikirie aikiate. Neneke nigea kukoreto ha. Wazi. Mbosi mbosi hapa. Chunga na mchunguze. Walala. Karibia karibia ndio ile suka bado imeninginia. Suka ili kuangania white lakini kumbe kwa umbali na kakuonekana kweli ni ya kara red. Ila dimutu ne doja kaga. Makosa. Vipi maneno? Chunguja kagua tizama gafura. Kumbe kitu walipata kuelewa ni damu. Alafu kupata kuchungulia. Upande wa pili hapa brother na kuambia kule ndani waloja kupata maiti ya miri nyingi zaidi zaidi ya sana. Wanie. Waya kaigo kutoko iganera kwa goma. Ho ho ya ya. Elia na kuambia kumbe ni ya hero kichinjio. Chake huyu mjiga pare atabulika naye kwa jina Mr. Creeper. Right. Hiyo story yenyewe pale ilikuja kuendelea miaka 23 iliyoweja kupita. Na hapa kumbe already kwa sasa hivi kuna mshenzi mwenye anaifuatilia sana upande wa pili pale kwa YouTube based pale atabulika na jina Chase. Chase wako na mpenzi wake hapa kumbe kile tuna jina Lane wanaelekea moja kwa moja kumbe sasa pale nao ni happy zao mdogo mdogo. Asante. So many times you have it memorized by now. Yeah, wait up. Eskia. This really happened. This really happened. Very excellent. Kumbe kawaida morio ni wale maboi wakuja kutaka kuelewa ti stories zenye zinakuanganiza kugua ya kuogofia mambo vipi. Vipi kawaida hapa mkumbe mpenzi wake na yeye hatakaji zile story mingi mingi kumbe kile tu alikuanga hapa bado yosikia mbaya mbaya. Yes, tagua sana wakati tu walikoja kuchomoka upande wa pili pale mtaani. Ehe. Yeah, ni mimi. Hata unataka kuniambia vipi eti hapa side za Ruziana ndio kulikuanga na mshenzi alikuanga na jukana na jina Creeper. Ehe. Na Creeper ni moja miongoni mwa walio kuwa kumbe wale wa Diangara cheki eti ni live footage. Eh alichukuliwa nguo hivi anavanga mwedia jua ni wigo wake buti kile kile hiyo. Hata siku iona. Na mami yako hujua vizuri yule hapa boy wake kumbe ni msewa mdomo mdomo. Draigua yoka dhudha miaka 23. Ikavuruga miaka yani ikavuruga thiko 23 ikasokeke ikata. Makosa. Wewe ni uongo, hizo ni panganga. Ni ukweli. Na hiyo ni kitu iko. Na ni hapa side za Ruziana pale na penye kumbe sasa tume come through. Yo yo. Panganga pa pa pa. Yes, tika turu turu. Ni benete yogi kogu. Yeni. Hi, talking. It's a big world.
Strange things happen all the time. Ah, wazi. Strange things happens all the times. Kiki yake unajua kumuonyesha ni kwamba kumbe sasa hapa tumekuja kutishika ama tumekuja happy zetu. Elewa ni kwamba kumbe already kunaro festival. Lenye kumbe already hapa mwanaume alikuwa gamelifuatiliria sana litabrika nalo na jina Horror Hound. Na Horror Hound festival huaga kumbe sasa hivi inachukulia ama kumbe sasa huaga inafanyika hapa side za Rusiana kwa kila mwaka. Na hapa ndiko pali na penye kumbe besteri katakauli nikuja kumleta mpenzi wake round hii na hawa kumwelezea uridi kumbe ama ako na plani za pura, yani za venyo watakapoja kuishi kimaisha pamoja ni ya liu vipi twice a year they appear like a storm blindly chasing anything white before dying when they come into contact with it so you think creeper was making yes unataka kuniambia history na kuambia kuhusiana na creeper ni ya uogo misi daga nyangi. Hiyo ni research nishafanya. Hii kitu wanga ina madawa semba ya. Kumbe sasa hivi kweli wanachukulia ile story kama jokes. Mdogo mdogo entodono kudhie turadhi ile kwani tunaelekea wapi. Hii safari kike kwetu zilijaliwaje kumuuliza bestie. We mwenyewe ndio ukaweja kunileta hapa na ulikuwa na habari ya kwamba kumbe mpaka pali na penye tunakoishi ya kafura. Kama mimi maskini hapa kumbe ni aje. Emergency biobio nikoja kuzumamisha moti. Wadada. Chomoka pale biobio nikoja kuingia upande wa pili kule kichakani. Kanasikia kutapika. Ne. Na nao kuiraka kaigina kaigi dukanaria bosho. Ugethie thafari kafura. Kumbe pali na penye wako. Cheki. Hapa kuna silaha fulani upande wa pili kule kwa miti. Hii kawaida silaha yenyewe. Tunaelewa vizuri mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji ni yake creeper. Alafu ndiye huyu agent. Ni wewe nego. Utajua ujui makosa. Kama mimi hapa kumbe nikutapika ovyo ovyo. Za kwira. Hiyo matumbo inauma vibaya. Mori unayekumbe already ndiye waje kumleta manzi yake area zenyewe hizi alikuwa ngana plan ya nini? Kupropose. Nitaenda kogea mji. Sasa hapa anataka pa basi kumbe tistani kuja kumwachia message madhake. Akamuonyesha aje. Yes, it is happening. Nita propose leo ni leo. Kavakade kage. I'm going to ask her tonight. Yes, I'm going to ask her tonight. Hata pete nimebeba. Got the ring. I've got the ring. Ile pete uliweja kuniambiriria ama uliweja kunipatia madhe iliyokuwa ya shosho. Bas. Kama baya baya bye. Wewe tu kuona na. Haisuru. Kumbe una habari ni aje? Mbona uko na mipango na ndio akaja kumleta hapa mami kule kwa ile festival. Aliangalia kale kapete tena. Ah. Kuna kikonea menete riga kadagirega. Haisuru. Vipi maneno? Idana wakati wenyewe already kumbe tuna habari mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji kwa kila miaka 23 lazima kumbe sasa msema kweli atoroke atokereze. Kumbe alitokereze leo hii akona majazi gine wazimbu wazimbu. Baba ile gomete ide ile yuo. Miaka 23 cheki kichwa mkate nusu. Narike ndo ingiroma. Na tuelewa vizuri kikichomoka upande wa pili akinaga nguvu za kutosha. Ili hali ni kwamba kumbe sasa kiweje kukula nyama. Kikikunywa ile damu inakuwaga ndio hiyo. Kwanza niache kilipata mchwa. Kama kwamba kulia. Kilia kia kuhi. Nigwe hali ya badai. Cheki. Waa, lingwa sura jo. Malcolm. Sawa sawa. Kuna wale maboi waga unasikia tini kwamba. Ni wase wa kujigamba. Maboi wa Rabugini. Na wase wa Ferrari. Ndio hawa. Ni jamaa pale na jina Jimmy. Jimmy alikuwaga kumbe sasa ni brathake ama ni brathake mdogo kaili tuetu wapa jina jina Alain. Yani guwa siya kuwa siya sulirio amani. Makiuga tenesio ili eti isagado. Nadua na hili eti ginya tiko uja gira metuguo. Yani tiko uja gira ginya hata fuleta maguo. Mwenye rabo gini. Na hindi ya huyu orede kumbe una habari na mnagani walikuongomea hidiana na sistake. Wabejo kupata na upadua piri pale basi ni kule kwa hile Horror Hound Festival. Alala. Na ukweli ni kwamba kumbe Jimmy ni wale maboy unasikia ngeti wa fashion. Yes, wale vijana manze kumbe sasa hivi kama kweli. Yes, hawatakagi kuguza chini. Kidogo akakata kauli pale nikoja kumpigia sister yake. Kaili tunaye kumbe sasa hapa na tapika ovyo ovyo. Aha, kuangalia ni brother brother. Uga. Up girl, how are you? Nadzadze kama mi. And I'm dying. Mimi nakufa kwa kutapika ovyo ovyo. Kidogo kumbe aliweza kuulizwa ni aje. Umepima? Yeah. Hapana sijapima. Lakini kulingana sasa na simu tume inakaa kuonekana mimi ni mjamzito. Kumbe Jimmy alikuwaga pale amegusiwa na sister yake. Kaili tu anajihisi yeye mwenyewe anaweza kuwa mjamzito hapa. Makosa. Lakini kumbe sasa ni aje? Jimmy akaja kumuonyesha ya kwamba mimi mwenyewe tutaweza kupatana upande wa pili pale kwa festival. Ni aje? Huko sasa ndiko pale na penye kumbe tutahumuhada huyu jamaa. Kama hatakuoa. Eh, ya kumenya unaguitole. Tukolako tuipa mbele ya mnyalili koja. Wewe tutaongea baadaye. Safi safi mbona wakaja kumuonyesha una habari mimi digagu ni yani digagu ni ya faster. Mtaweza kuwa mmenipata pale nimefika kwa masaa yani kwa muda wa masaa mawili. Kenya bende matue kama mimi. Nitokuonana.
kene kelimo isuru cheki agent ha aliona hapana peketombe tutigane noyo wewe die huyu kaida pale basi kumbe ni aje don't touch turongi kaida pale basi nitule tu vijana kuila magavite wazimu ni wazimu tu cheki kifo venye uwaga kinaita mtu jamaa badala kojoe pale kwa barabara unacheki aliingia kule kichakani diatia agent alika mudhuru cheki kwanza hawa ni wegi mamwewe bana kumbe jamaa kashanga kafura musema kweli kumbe alimzorora ni hadi gerea ngorowe mire ya ndu iguku nidaragana no horo cio muru jimuna na zebu dabos wagai wagai ndiraiguira cheki ate what nduru wewe cheki alishikwa kichwa kawaida pale basi na kuambia inakuaga ni kama mwamvuri nduru wa jimuna maiti imagine makosa wenza tu ni mdogo mdogo rede kumbe sasa best alijua kuona kairetu ni mgonjwa sasa yeye mwenyewe ndiye atakuwa dere yes kwa muda waje ongeleshana lakini kidogo hapa kumbe una bari ni aje supu alijua kuuliza je ai mudo to dunogo vieto radhire yes tunaenda wapi una uhakika unajua pali na penye tunaishia ndohorere yorogo gwirire ni atire itika tika hiki wani ndukaruge mbere ya darama najua ile place yenye tunaenda ukisikia ni horror hound festival asanta kidogo pale basi walijua kuona kuna place kawaida pale inajulikana kwake red manila yes huko sasa ukitaka artifact za miaka ya kitabu historia ya Louisiana kawaida kuna duda ile ya zenye wenzile na si mchezo kidogo hapa kumbe sasa walijua kuingia kweli kule kwa ile store kagua. Hili store ukojua kusikia kwa bakube, ukitaka kujua historia ya Louisiana, area sio kwingine kuna za dunda. Wala la. Hapa kuna zile kago zilizokuwa ni mambo zamani kabisa kabisa. Ona lugha. Yes kama kawa yeye mwenyewe ni mtu wa usororaji. Liko kuna kweli. Ino ni dukai kana negedhaku. Ngoza. Yeye ni ndio anatoa kwa baba kumeja history hapo ruliole ya toike yani turaikara. Kuna kaje nobody's here let's nika kwa mchawi na alafu hakuna yeyote huko kwetile kedo kekua etige heto kamurango ine makosa ebana hapa kuna daga ingine ina kakuona kana manze mambo mauaji ngiki kibido kiana kula kamudu walala aha bana mwanaume hapa ni kupiga usoro mdogo mdogo namna gani walala Kairetu wana mwenyesha Jimmy, yani yana mwenyesha Chase, wacha kugusa gusa. Na kama hakuna mwenyewe, hakuna haja pale basi, ama tuende pale pengine. Kidokuwa pale uja kupata kakeza, ya kakakiza kana kakune kana manzeni kanoma gafra. Faya kai! Hey! Alidugwa, wacha panganga. Ekwa lilo tira utidoke, huta hutia ido siene. Ni atia we. Hey! Awe tiga vitisho balidi, nona itimu. Rita kuila liki kuingira matubo. Yes. Wena kwa goma mogi kuromo express. Mama Manila alikuja. Wewe, kuna kitu chenye mepata kineza asaidia. Yes. Hey, manze, kuna place yenye tunatafuta na iko kwa Google Map. Oh, it's not on any maps. Yes, it is not on any maps. Lakini kumbe sasa hapa ruzia na sisi wenyewe diyo tunajua inchi yetu inakaa vipi. Eno kaunte ito ni duweto echeki. Mami alichomua kumbe sasa moja kati ya zile old map. Ino ni map mdhuri. Ni mapu guru tuwe uradhi haha na tuwe haha kwa hivyo ni kama kilomita tano kutoka hapa na hii mapu razima ubebe na mapu eno yeike niki ya bai imagine cheki gafra kumbe kumuguza huyu mamana kakuonekana pale ni kama yuna mambo zake kidogo pale basi kumbe kairitu yetu wakuna uwezo wakuja kuona mambo furani wa furani hey kai ni weo no problem No problem. That'll be $50. Yes, that would be $50. Ate matano. Neke dore bia. Tulikuja kuspend pesa. Akadiga utidage teta. Mwile tuwa kwe huko. No koro nile ya kwa kwa deike. Ige ya kutikira kafije na deikate. Kune kojia. Matano. Imagine. Right. Kube huu maathina ye na kakuone kanapare ni kama najua story za wenzetu. Mm-hmm. Shika change. Kisha na maana. Tuonane. Kabla wachomoke. Congratulations to you both. Congratulations to you both. Oh. Haya. He doesn't know. He doesn't know. Nini? Neither does she. Neither does she. Hakuna kitu munajua. Sasa wane mwodi kume nyerabe. Wee. So sunuro na kawina maudu na yudu siya kutuendelie mapu na wiganile kafura. Kiroko kube huyu mother. Alikuwa gani moja miongoru mwari okuwa ni wachabi wenyewe. Hapa saidi za ruzia na gafura. Nikasimu kisha na mana pale kumbe sasa kaonyesha wenzake ni asaje.
We have a tree bearing fruit. Right, we have a tree bearing fruit. Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa ni wasana wakati mzuri this time. Wake kilipa kuamuka. Ani mekumenye kwa jaku kuyona tutie dagage ni cheki kawinda ile dori yako nayo. Umadhina kuambia kumbe sasa ukisikia karimanzira hatari kubwa. Wazimu. Haisulu. Kulikuanga, yani, orinde chesa likuanga mejipaga, kumbe hapa kunayo room. Yenye kubetetevi watawejo kuwa pare basi wameturia. Paka sikuno wakati yore ni kweli hile horror festival itakapo ya kuisha. Asanta. Manie, tuko kuwa nuna ini rumu ya migado. Haisuru. Kule dani dani. Hey, kenza inakakuwa poa ni magirisi ya kwenye anya itinori. Lakai, nakai wedo. Hey. Sasa hapa. Orende kumbe ni aje beste, sababu ni kwamba kumbe akaja kumonyesha manzi yake wanakuja Horror Bound Festival. Inaka mingi tu mara moja kwa miaka mitatu. Na kumbe hiyo horror hau lazima kumbe sasa uweje kuingia na mavazi specially. Wazi? Kaire tu hapa liani aje mdogo mdogo orende kumbe sasa yeye mwenyewe hana mengi vipi? Ametulia tulia tiboi wake kumbe tata medai ya kwamba kuna surprise nyingine anataka kumletea eti. Ulala. Kiza inaka kuonekana iko fiti hii. Eh, ndo nyoba tijuru. Yene. Nisho mwona kene mani ya ajeshiria. Hafia dao. Ulala. Tulia pale mdogo mdogo ride kumbe this time nikoja kugugu. Yani kumpigia Jimmy. Sam, just... Kitu inaigia voice mail direct. Tutumudu tu arabogini tukura kubandori mumu igi jamaa kawaida kube sasa ama rabda simu imezima nini mwana umiali kujanga pana kibrief kesa kajua kumonyesha manzi yake unahabari na mnagani ni unihida ihida ni yake ni ihida nikithana wakati ya kufaa maguo tekira li utuwa betumenye niri kukuthi inayo festival ate kailio tukasema pana singari hizo Osplay you and me I brought everything we need ate all you need to do choose you want to be putting on any of them. Yes, I'm not putting any of them. Sivai. Hey, modo. Nike kogua rogo. Taka muka fakari yosia gui. Enyewe, kupe bilti akajua kuelewa. Na venye manze hizi costume niliziende yake koba. Ukimenye ule dira sisaguri. No, na manama. Enyewe tumia gamotile ekado. Yani watu wa vio vio dire hakini. Lakini kupe unabari ni aje. Kwa ke orede pala kweri de ina. Nikuunga yuambu. Yani, yuambaga isha beshte. Si unataka tuude festival. Sawa. Tete. Nitazija, yani nitazivaa moja baada ni ya nyingine. Gusie kila siothe. Jokae jothe. Au. Kuna kaa huko. Ndeguo. Sawa sawa. Wacha nikuwe refari. Aha. Kiroguo hapa kube ni aje. Hi. Mudo ni atumire BS yake kuligana na haria bururi wake. Hii ni kuigira tu maguruma yethe igoro. Gushoka kwa kieluniga. Joke je tiege ya Korea. Right. Hapana kore kumbe kule kwa Horror Hound Festival ni aje. Yes, kuna mkadimani hapa kaire to atambulika na ina jina Kari. Anadai ni kwamba kumbe sasa hivi manze kweli mume alikoa. Sababu ni kwamba hii weekend na kweli je itakuwa imebamba na mabin muo fire. Gafra gafra. Mori unaye kumbe tuna habari ya kwamba kuna plan ya kuja kupropose kwa manzi yake. Usio nongo mwira hikire. Ini kama baya baya. Unaona je chali yangu. Ndi ula biteke koboko neno niwe kujiga. Ehe, iyo ni mani ya rehe. Thoni. Cheki. Ati ya nchukua view. And a moon at it. Uza. Ehe, tekire eno. Ehe, yori. Eo doge vye nayo. Kube kuna mwira ya pana jukana jina Madam Carnage. Bado kube na wakalibisha wenzetu upande wa pilikura kwa hile Horror Hound Festival. Mori unaye kumbe sasa nataka kumake sure. Ni kwamba mejo ni vazi gani poa ya kuja manzi yake kubamba nayo. Uza. Ah, eori gotunywa we rucine ni agicaga papana cheki gine ina unaka pare kube kama chizi eo hana pipi chokokuo yes mpaka nipate lile vazi nzuri lenye utakapoje kutoka naro hapa santa uza aile mbamba mori oye ni hana mukuri nuri hau ni hegega unaona jeta liangu zumini mengara hivi. Wena wa utangaraze. Sita mini kuna t-shirt ya horror. Cheki muenda. Ate. Iyo. Sindiyo. Ini tisho ya kuwa tisha. Tena ya kuwa kunywa kama si kuwa kula. Haisuru. Tulia hapo. Awazi. Kaida. Stare ya uboni kukaria mkia wake hapa na kuambia mapenzi ni ya wawili ya mebaba na rebin kirerebe baba. Asanta. Zenyo zile nyakati za majioni joni kumbe kairi tula undi ya likataka uli nukupima. Hii, no koloni guo, no gati guo. Labda ni ukweli ama hapana.
rugambi skiza tuni ya yehe kidogo pale kumbe chunga kagua kafra kumbe bado hapa hivi una zile mavision na zile mavision na zibambi sababu ni kwamba kumbe hapa viana unaona wake fulani ni kana kwamba kumbe wana mwakilisha kafra kule kwa huko yani kule kwa dirisha wa kinyonde tena pale basikili waje kugonga dirisha imagine moja miguu mwale mwewe niki isi gogo itire hakiri yani kemo kule akiauma yoka kugudha dirisha unanitisha natoka yani natoka shawa mbio mbio jo uko fiti lakini vipi kama mimi hapa manze kuna mavision zenye amekuwa kiziona lakini nataka hata kumwambia chali yake nyaka yana maudu mata kadangu ile ukoone guo ile ukimenye na guo kule sasa una habari hata kuja kuangalia ile kagora lakini kusema ukweli yeye mwenyewe ni mjamzito unacheki tu inspire mzito manze ni aje Morris Minor waka imemuongoja 23 years later ndio huyu alafu cheki turu box bruko sirio ho bado ukaitwa beto die vera wacheki nini silaha zote akina machete akina toza noa yes isire do kono la ndolo akina huku bash sisoke vera hora haud festival cheki akina crown wako inadi area hapa sasa ukisikia ni hora haud festival unafaga ukuje ukiwa umevaa venye unataka lakini ni style ya kutisha kagua sasa hapa cheki kuna wengine manzee wamekungalia jaro zingine wazimu wazimu uza hebu niondoke ni ama nichape mzee vibaya warara mwingine yako na baba gai gugani go sign via oi waithera roki amuranga wauko kia madhagu na dorobuka wengine mpaka wana meza visu ileta nguo suodi mini ule mtu wenyoi we goku ndingo wadhuka cheki yani una uhakika sasa tutaweza kukaa hapa kwa weekend mzima umuthi kwa jaribu huko kwa kubabite ni saa tu huku ukora kwa wakani te kwa kana so please na tunalipa pesa gapi yes. Kuingia mdo mwene girida tu ate acha mchezo kuingia hapa ni girida tu mtu mmoja kwa hivyo tulashina idhadha tu safi unabidi kuwekwa sticker upande wa pili kumbe pale kando kuna pasta pasta getu wali anawaonyesha tafadhali moikira kwa goma mokionaga haleluya ego aduka muziki huko sawa sababu ni kwamba kumbe wengi walikuwa wanajua hii hora haud festival itaishia vizuri lakini vipi ororo pasta getu wali tu aliweja kumwangalia kaile tu wetu hapa makosa eh mrega kero ndalega age kunyagwa murorira haisuru manze manze wamenidunga kifua sina manze sina moyo ona sasa manze mshale wazeni mededi ate usio no amora gafra kumbe pale na kuambia hao manze ni kubangaisha ina itangua hora out festival kwazi jo cheki wase walikuwa wameona wengi sana kubeleini kai diego isiragia nego kuago aku eh ukwaga waku gweta kwa gutisha ukuno irore nero kore maundu maingi lakini kumbe ya huu mwaka waliweja pale basi kunywes sababu ni kwamba kumbe hora out festival inafaa kuwa raha yes cheki kamili imonya metisha pale kifo ikabidi hapa kumbe sasa nikamzee wa kiubidho niapige pass bili hapa yenye da kuida nyabe ya miudhiri rukoja niguo nunge goma chuka sana akaingia inadi hari ngwiciria ni hega nyabe ya gatigakwa kwazi mudi akitu hapa kumbe mudogo asiwe na bali already kagua huku imewekwa ne kigeke na kio kia igwa hai kani kira iko kira nyoni oje siti kira iko toka kameri hiyo achanje kwada maskini mokuru kudukisha wafaya wajakai kameli ikara ujuke ndiriaga jamaa cia kiraiko cheki muri umanzi pare ni aja meba ikinyaki atogwa dukure kuguru kwa nguku ni kwa ja dagwa nguri akwa ngamira wetigie ndire itheru ini hapa ina kaga kumbe sasa kila mtu mwenye anakuja na ushara yani na ushetani wake yes na kila mtu kumbe sasa hapa urende kweli huaga na abiwa aweje kungara venye anataka yes lakini mwisho wa mambo hii kitu kawaida pale kumbe sasa inakuanga tu ni kujibamba makosa kiroko pa kumbe mzee hii ni dona hado haikagio kwa jasiraha yes anapenda pale basi kumbe kwa sasa hivi place yenye kweli silaha huaga pale zinarushwa kama mimi naye niweje kupata kuitisha tunywaji hapa kumbe morione ni hasaje hapana ikitumeni bamba
Yes. Gwikia tuthanua, gwikia tuhiyo, gwikia ifido. Kitu imefungwa, gafura, gatherus tu aliduda. Era igura wira. Agikoro kuina watejali, aizuru. Kidogo. Uwena kaku kuonekana parbasi kama nafuja damu. Bana, mzae, ukaumia ama vipi? Hai. Ukidiru na visu. Ukidiru na vifido. Ukidiru na mashete. Lazima kube sasa uweje kukatakatoa. Alright. Hapa inakuanga ni sotano kurusha mishale tatu. Ni kwa jade itiketi ya munu kwa jade kimuona na dati. Kaya ya fai, cheki. Kaina jamaa pale kube sasa. Ye mwenyewe kweli, anataka kujibamba. Hizo tatu manze, chukua hapo. Alifuja kuchukua pale sila tatu. Ikare kadohani ya nyabe guoni ya mdhuli wakue ya koini. Cheki, ati nkumesha. Waya kwanza aligonga, nyuma kue. Yoli mbo. Yes, left hand. Goja, kido kwapa kuombe supano ya kupata kuona sila furani kambamba. You like that? You like that? Unabambika na iyo? Yes. Inaka kuonekana manze ni sila moja muenda. You're all unique. They are all unique. Handmade. Zina semeka na zili kuanga zina tengenezwa na fala fulani atambulikana na jina Kripa. Ushaisikia story ya Kripa? We, duka abiriria kujira. Si unasikia? Nilikuanga na msho Kripa uanga na kambada miaka 23 anavuruga siku 23 alafu anagomisi igua. No igua anie. Luto kile korea kuo. Imagine. Kwa fire. Gateru si mchezo. Nie kwaja. Grobo de moru. Sasa nigithana wakati wako. Kiki akamjua kuonyesha ni kwamba kumbe atalipiwa. Weka kanywa jichini. Geni, luni idari ya kutuombe tuone kana wewe baadhi. Kwacha. Tuone kumbe sasa wewe mwenyewe kama ni mmeshaji ama ni mchezo. Yes, kwanza mtu wanga na chora line hapo. Alafu unachukua angle ya 45. Unacheki distance between you and the target. Now after you find your throwing line, you're going to take a step back. You're going to turn 45 degrees into your left. Ukichukua ngo ya 45 sasa ni aje? Step up to that. Ushaicheki target yako penye iko. Unaanza manze kumbe sasa ni ya, yani unaanza story zako za kurusha rusha zile mishale sasa. Fire! He! Ala! Muriali shanga. Hey manze baby when you let angoza. Ndio una kavaa yegiri. Taikia tu gituiri. They say these are some of his favorite toys. Askani kwamba kumbe sasa hivi already kweli hizi ndizo zilikuanga silaha zake yule Kripa zilikuanga ni zingine noma noma ri. And a drawback that... Aha. Na kiasi ni kwamba ndizo zenye alikuanga mezoea kuinda nazo. Sababu ni kwamba kumbe Kripa hatakagi kumadamse haraka upesi anatangaka kucheza na yeye. I chase him. Ehe. Oh, she got jokes today. Wazi wazi. Aya gafra. Kumbe pale kuna moja iliyoja kumkata. Hizi vitu zinakuanga sharp sharp. Vinoma makosa kidogo mbuli hapa kumbe sasa alikuwa amejibebea kila kitu hata first aid box ako nayo wakaulizwa na nyiwe nyume already kweli mmeshiriki upande wa pili pale basi kumbe kwa festival ya kwa bakube mnaduda pale basi kwa Kripa House ama place itabulikana kwa jina Kripa House na kumbe kunayo draw yenye inaendelea mwende mkichukua gapare na bali mnaweza mkaangukia sababu ni kwa bakube already kweli kifikia ni hapo kesho asubuhi yake kutakuwa na zawadi. Onala, kama mi olide hapa kube na ameumia. Kidogo hapa olide kube cheki nikakwambia ana vision fulani zenye anaonaona. Na hizi sura za hawa washenzi anaziona si sura mzuri. Imagine cheki. Wa! Ama anakuhura mudugi nyambali uraga. Wa! Ni wachai wa mtaa. Jawaba Jesu mudhaka. Hapa ni kwe wani? Webomu. Endani manze mchu kwe hizo drum. Nezangu kiadi. Haishuru. Niaje, babejo kuchomoka chomoka upande wa pili. Hapa inakaa kuonekana stuni kama kuna roja burenye anaelewa. Kumbe ile burungo yenye kailetua kuja kupata kuirusha kairudisha upande wa pili pale juu ya meza. Lakini kuna mshikaji mwenye kube uridi kwa sasa hivi ako na haja na ile kango sababu ni kwaba na mtandio ya kairetutu. Cheki. Alinusa damu yake maskini kweli kailetu wetu rei. Supu hapa naye kumbe sasa kuchunguli ya kule manyuma hata kuja kupata kushughulika una cheki boy wake na mpeleka pale bio bio. Makosa. Pepe maneno. Na wejo kupata kujuchuga sana. Sababu inakaa kuonekana ye mwenyewe diye target. Cheki. Ukisikia ni Horror Howdy Festival. Hapa kuna majabu zingine zenye uwanga zinatendeka na wasema nze wanabambika noma. Wacha. La la la. Ehe. Walande. Kube kidogo tuwelewe vizuri kuna huyu mwanamke aliyekuwa pale yajulikana jina Madam Manila. Ama. Ama Lady Manila. Any idea what Brent is? Walande. Kube mami mwenyewe aliweja kududa upande wa pili hapa.
na sababu ni kwamba kumbe kwa zile draw karatasi zenyewe akabidi kuzitupa. Waona nini? Na kumbe sasa akapata, yani akakata kauli ni kuja kupata kuweka zake. Hapa nako kumbe na bari director anajaribu kuja kuonyesha hapa kina Michael cameraman. Na isitoshe ride kumbe sasa hivi manzee kina Jimmy wabeje kuka standby. Mami akabidi kuweka karatasi zake kumbe sasa pale za draw. Ye mwenyewe kube, dia taweja kuita mwenye kote. Taibi atakapoja kupata kushida, kuigia upande wa pili kule kwa ile Clipper House. Kairetu kari, halijua kunyesho yewe mwenyewe kamu, mwenye kumekisho ni kwamba kumbe mbaba kirede upande wa pili. Asanta. Walande, wachatonde tukabangaishe wase sasa hivi sisi wenyewe ndio wani, yani watengenezaji wa michezo, cheki. Kuna mwingine hapa amekuvalia maski yake nani? Jason X. Ni mambo vitisho. Uraita kalika makawa supu kuja kudunda inadialoja kuonyesha ni aje. Ni ilana wakati wenze tunao washachukua naba. Siati ni kwamba kumbe sasa vyole kuangana habari wanaweza shinda. Ni kuchukua tu naba kumbe kwa sababu oride zinachukuliwa pare ni kama kupatianwa. Asanta. Riata kasemekana ni kwamba pakuna Madam Carnage. Ye mwenyewe kumbe ndia taja kuwapatia historia dogo story pari na penye kumbe sasa hivi hora haudi katoka. Huyu madha manze kutoka saiza Ruziana. Uwa madhi tulioro ratu ira. Mwenye na bimbika hapa kube ni Chase. Manzi yake orede leina na shindua kwani. Hizi michezo zitaisha sagapi ye mwenyewe kuli ya wenye kupata kujipa shughuli. Nyabzaze, mini ni mzaliwa hapa Ruziana. Na mimi mwenyewe kumbe sasa dio niliweje kuanzisha hii Horror Howdy Festival. Nikajua kuna wasewa na boeka sana. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa hapa kabla ifike ni kesho asubuhi tutaweje kuona mshindi wa takriban milioni 5 pesa taslimu. Sababu gani? Usiku wa leo kumbe kunayo draw. Draw yenyewe unapelekwa pale kumbe kwa Clipper House. Ukishapelekwa kwa Clipper House kweli kutakuwa na vitisho ama kutakuwa pale basi na kamchezo mtacheza mkifugiwa kule, na make sure ni kwamba kumbe mumeweza kutoka. Mkitoka zawadi itakuwa yenyu. Escape room for two. Itakuwa ni escape room for two. Haunted little house for all you creepy little freak. That's right. Apo sawa. Wacheki olide kube sasa waliweja kuonyeshwa vipi. Kwa Horror Howdy TV. Grand prize lazima itakuwa. Lakini Barrett House lazima kube sasa hivi muweje kuingia kwa hii keja. Mukiingia kwa hii keja inakuwaka ni kama escape room. Muweje kutafuta pahali na penye kumbe sasa hivi kuna murago. Mukifikia ni kesho asubuhi muhakikishe ni kwamba kumbe mumechomoka pale ndani ya ile keja. Kumbe nini? Ndio tumechukua namba lakini tutajikana kwamba kumbe tutakula kitu. Haisuru. Kidogo mamia kaja kuelewa. Venye ulikuwa unasema story na Clipper si uongo. Ehe, hata kama wao wase wanauga mkono ile story. Santa. Sasa hivi tuje kumuita Lady Manila mwenye kumbe sasa hivi atakapoja ku make sure ni kwamba ashaweja kuita mshidi. Mshidi anakuaga kumbe ni kapo. Wenye wanakuja kwa wawili wawili. Right. Na tunaelewa vizuri already kumbe sasa huyu madhe venye amechokora chokora. Si mama ndiye tuliweja kumpata kule kwa ile keja. Muri wali mmesea. Kidogo namba ya kwanza ni namba 4. Jamaa kaona ako abi tena tu adigire yonake. Number Naba 5. Ooh, ya kwa nithiri yo ni olimo. Digre yonake 514. Makosa. Sky ni mimi. Ate. How is that possible? I never win anything. I never win anything. Mimi hata kube jackpot sijawahi kula, bona kube sasa ni kule leo. Ni sisi. Mori unakuambia kube amebabika vilivyo, lakini tuelewe mimi na ndugu mpenzi mtazamaji, already hapa kuna sabotage. Ama kube kube, yani huyu mwanamke na jina Manila, kuna rojabu amefanya ndio wenzetu waweje kupata kushinda. Makosa. You win a special prize. Wasikani kwamba kumbe already kwa sasa hivi mkitobwa mpaka kesho asubuhi mtaweza kuwa na zawadi ya kushida. Kujeni upande wa pili pale basi nyuma ya tent ndio mmoja kupatiwa sheria na masharti. Yes, cheki Morio, anamuonyesha manzi yake manze kumbe wewe mwenyewe tumeweka kai. Kana tutigane na mezako, ate tutigane na mezako wenu. Ndio igwali wani kutokia maya, ndio igwa kwa jaribu, ndio tulie mita 2 na yuna yu. Wanda ume kaida ni Gikuyu akiwa amesikia pesa. Ngoja. Hii. Akili yega nini? Nini? Nili tuwajida. Sawa sawa, anazalimia kila mtu. Yes, Jimmy alikuja hapa. Kujo kuonyesha hizo ni sheria na masharti, bora muweke sahihi. Neke nige. Nikudia kwa do mudu wakarikeka, mudu wakahota. To introduce myself, I'm Jamie. Yes, jina ni Jimmy, mimi mwenyewe ndiye producer. Na mutaonekana mpaka kwa TV ya internet. Ha!
jamaa wacha kuzia utaonekana kwa TV. Internet not TV. Yes, utaonekana kwa internet sio kwa TV. Kidogo namna gani? Kwa hivyo hiki tu itakuwa live mpaka upande wa pili pale kwa internet. Hey, all right team. All right basi, kumbe wale kamjeshi wenye tunaenda nao wajitayarishe. Mimi ndio naitwa Kari na ukweli ni kwamba kumbe sasa nitakuwa host wenyu. Tuingie moja kwa moja mpaka upande wa pili pale basi kule kwa ile nyumba ya Kilipa. Kumbe muli walibabika. Hey, unake ni chase. Ni na nyeje tago clear. Kawaida yani na mimi najikana jina Rain na huyu ni boyfriend yangu. Okay, wazi wazi simnifuate. Yes sir. You better be right about getting us out of there quick, sir. Right, nakwambia kumbe sasa mimi nikiboeka huu mchezo nitakuachia katikati uwete kumaliza. Yes, wewe unaona milioni 2 ghafla. Kumbe uridi mama Kali, yani mama Kaneji hapa wakiwa na mama Marina, Manira wanajua ni kama chenye kina yani kinachoendelea kidogo. Kudunda ina ndio yule mwenye wale waje kumpata hapo hivi ni geteru. Yule kamzee alikuwaga pale anawafunza kuja kurusha nini? Zile zile. Don't worry, he looks a little bit creepy, but he's a sweetheart. Gataru ni moyo ale ili. Gwe, nitika mtoka katika lege gotofudi dhagi ya kuikia silaha. Ni nini mbaya? Hey, expedition yoride kumbe sasa tojo kuingia upande wa pili kidogo. Asanta mudi unakwambia kubia kona mioto vinoma. Kwa diga moja kwa moja kumbe this time unarejea kupata kuchomoka chomoka. Ona luga. Wazi kabisa. DJ Eustace anawaambia manze are you ready for the right, yeah, right night of terror. Wazi wewe na habari ya kwamba kumbe testing yaje kufanywa kwa Morris Mine yake Mr. Clipper. Ndio huyo manze kumbe sasa ameamulia ni kuja kuingia kwa janta mbayari. Kenya bidige ke testing. Yaani kana nika to ili ebreki kana ni olimbo. Right on. Wasome onyeshwa wije ku count pale haraka upesi. Kube kama Morris Mine nako bahati mbaya pale kweli. Miaka 23 akaja kuwa na breki. Kagua. Mjinga manzi anakuja upande wa pili pale basi kama amemesha nini? Moja kati ya zile tawa za internet. Rikafra aligonga. Na kube pale DJ Eustace alikuwaga pale anatumia internet makosa. Sasa ngoma ni kama imeisha. Watuera tutareneke. Atakerero webo. Wewe ka dundaing. Acha mchezo. Makosa. Kube fara mangana yameshuka. Wewe ati mbona ngoma? Neti iko chini, neti iko chini. Mimi sitaki kusikia neti iko chini. Wi-Fi. Msijali manze wi-fi imeenda chini lakini ni aje kuanzia leo tunatumia nini? Santuli. Ngoma lazima ishikane. Makosa. Kajamaa anakuambia kaliweka santuli sasa. Lazima kashike, lazima kabambene. Wusa wusa. Haizuru, cheki. Wa kifoi. Dieta kutika kimbuko. Iki kola wikia kamizu kwa nja. Woi, tawa. Naro nilo hilo lili ya guzwa juwa nila interneti maskindi. Wororo yoyae. Mr. Clipper kainda pukua sasa hivi. Ameamulia kazi. Narocha kiwenze tunawao. Wanaelekea moja kwa mjani mpaka upandu wa pili pale. Kule kwa lile nyumba. Waga wanaliita the Clipper House. Safi. Gateru dere. Hata na mambo mengi. Aha. Michael. Kumbe hapa kwa sasa hivi ni aje na angalia ulede zile video walikuwa wamechukua. Kaweja kuona ni aje. Hii nilichukua vipi. Kuna msemo mwenye anavuka vuka kule. Yani kule kichakani na sikuwaga nimeicheki. Ala. No yo. Kiloku hapa kumbe unabari vipi. Mwanaume alaja kuuliza hii ni live hapana. Nilichukua kwa muda wa lisali moja ulio. Hili lilo pita. Ndila mwena kilipona kia hota kukoro wego huku. Lakini kulikana pa kwa sasa hivi na mwenzetu wapa chase. Anakakuone kana pala basi ni kama mchezo. Kwa hivyo, hii game already imeanza. Hii game imeanza. Kama hii game imeanza, already kube usimuniambie. Wazi. Kajamachu ugana uchuguze wewe. Asanta. Mudogo mudogo. Walifika kule makabulini. Nae huyu dereni fara manga mutu wa keobidhu. Hatini yaweje kushuka, kuwashukisha hapa. Sababu kaida unasikia ni Horror Howdy Festival. Waanze kuguaya. Goku, nikulia uigua kaba hega, mavika goku. Nini? Tuwaka tufuli ini, badara tuigia kwa nyuba. Interesting. Huku ni wapi tena? Yeah. So, I guess I like this thing somehow. Cheki. Mwanaume naye hapa kube sasa ni kama anashughulika na Kali sana sana. Hashughuliki na Rain. This was the final resting place for souls back to the 1700s. Back in the 1700s. Huku diko kakawida pali na penye wajiga walikokuwa wanazika zikwa. Kidogo hapa kumbe muli yozambu ni kwamba kweli
video camera yake inatumia pale network hakuna wifi. Na mwanaume wenyewe ni kwamba kumbe sasa hivi yeye mwenyewe atachanganyikiwa. Chunga na uchunguze. Sasa tunaenda kwa Kripa House, kwani kunaendaje? Wakoje kuonyesha dio, lakini kutoka hapa tunaenda kwa miguu. What are we doing here again? Uh-huh. Are we supposed to go to the haunted house or something? Yeah. We walk from here. Right, we walk from here. Niguo geto eri ne to gabereria thafari ya tene. Ni atia we. Alafu nini mbaya? Get this. Wanaume akadai ni kwamba kumbe wifi ni kaiko chini. Wewe acha mchezo. Hii kitu inafaa already kumbe sasa hivi venye tunaenda iweje kuwa kumbe iko live kwa internet. Hawa nao wanapigwa tu selfie. Maskini kumbe leini akaboeka. No. Haya. Huyo uli kaimo kile honeymoon yo na mudu gina darajira. Yep. Lakini kumbe already kweli chesa nataka kuja kuona wivu wa manzi yake palipia nyumefika kalijam. Nini? Wala kuona. Kasi gonyi itaka ginya kuwe mokolino. Wadi yeko. Wacha bio. Nate! Chaki mzae. Wacha nichukue aerial view manzi nione nitaanzi api. Eh? Yorende, yorende. Huku kwa nuga goma mani diraiwa kulea nyama bet makosa leini maskini kumbe tata kaidetu walionekana na yeye mwenyewe nikakwambia already die target umemalizana na huyo mwanamke na jina kali eti selfie sijui yo nini nini mnaulizana na yeye kogoro kagamodo huyo niwe mugukite na kehani munikana nini sijui yo come on yani ni mbaya kwani kuongea aha besti akajua vizuri already kama mimi nakakuonekana pana kijicho. You want me to give you a cup to catch your drool? All right, ni kana kwamba kumbe sasa hivi hata unitambui tulikuwa tumekaa na wewe lakini kumbe una bali best alikuwa anataka aje kuona kama mimi amempenda mpaka wapi. Au gondo na mimi mdo wao iru. Oh, katika mahenya gafra. Kiroko hapa kumbe una habari vipi? Jimmy aliduda hapa kwa sasa hivi na aje kuangalia. Yaani Michael aje kuona kana kwamba kumbe atakuja kupata mtu aliye na simu, at least pale aje kupata wifi. Kumbe kuna makaburini kuna kaonekana kuna mwanamke fulani aliye hapa. We! Do you have the phone? Uko na simu? Ebu ni okole kidogo kumbe sasa manze kweli. Yep. Yes, ni waje kushugulika story na internet hapa gafra. Wauna nini manze kumbe kwa sasa hivi? Yes, pali na penye madhia likata kauli ni kuja kuigia. Michael, chuka sana. Ate! Oh. Ye ni kamera kwa na yadho kana neko vutu wa ilano. Jita mutu dake koyo. Oh, kariko. Oh. Dona igrani muragoe higa kana neke. Makosa. Chuka sana mwana ume. Hey, no! Wa! Agent. Well, agent wake. Toka! Oi, Maika, Maika, Maika! Wa la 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 la, lisonga na mwiri. Nduru wewe. Wa! Kamera. Damu tupu. Yone ndio. Baba lia naruta vira. Cheki. Wale wengine nao kumbe sasa wameslekia pani wawili karibu wakiwa na Jimmy. Makosa. Wena efala manga unadua hiyo. Katale niye. Nikidele fala. Uyo ulika wimudu wakara iku. Kani dawa uninaga. Wee Jimmy unukongo unenda wapi biu. Yani nini na kustua stua. Right. Mwanaume hapa kaja kumuonyesha ni kwamba kumbe already kweli tuko fiti. This time nilitoka kuelekea mpaka upande wa pili pale kulikuwa ile nini. Haunted house. Sawa sawa. Already kumbe ni aje. Yes. Wale vijana wetu wawili wako wapi? Waende kwenda kumtafuta pale basi kumbe chase pamoja na manzi yake na General Rain vile vile pale yule cameraman. Yes. Nep. Aha. Oh. Aha. You're jealous. You are jealous. Jealous. Napana manzi mimi si kijicho niko na. Oh, kumbe ulikuwa unaona ni Karimu wenye kumbe sasa naweza nikapenda. Siwezi nikatoka huko kwote alafu nimpende Karika huko kwa uhuru kama mtumio. Kumbe muri wakaja kuona sasa hapa ni wasana wakati mzuri wa kupropose. Oh, nenye ndaka ukaraka rogu. Ukihita. Hii ni hidi ogedhana wakati sasa cheki. Kapete pale kumbe ameje kumuonyesha Leini. Leune hedio. Lei. Lei. Gafra. Waya kaiwo, ikabura kapinduke, kalipito wanako staili. Na Mr. Creeper, anaona maboto raiti kumbe sasa wanashaka. Anayo kaimo kile kuwithika tufuli ini. Maika, Maika, makosa. Wacha tu hapa kateru waliweja kuja kupata ule mtabu wa video camera asi. Na kitu umero wa damu maskini hapa kumbe mwono umekachanga nyikiwa. Yeah. Nekeke uyo neza kame. Chuga na uchuguze. Hapa ni kunoma. Hapa ni kunonziru. Kaye no kone nyamudea nisie goku. Nato tirare tu. Kube stu ni mwenye. Yani ni mwenye juu. Hapa kujua kusema hapa kuna wanyama wara watu. Nimekata. Hai. Goku kutire nyamadea. Yani dea. Kaye motumia. Kwa motumia. Nekeo nake yalia. Wewe nini mbaya. Kwa pika.
girlfriend yako. Sasa unasema girlfriend yangu manze amebebwa, amebebwa. Amechukuliwa manze, kumbe sasa na kitu iko na maboy na kaka binadamu, lakini ni mnyama de ikapeleka pale basi kumbe kula kwa mwezi ate. Nimwaigwa. We. Ni nini baya? Wakafikiria ni kwamba kumbe jamaa amechizi, lakini ana dai hapa na tuite police. Tuageta, we call the police. Haraka haraka. Mudosyo timoguruki. Fast akafra. Hegwa pare piga sama. Jesu mudaka unake no. Kumbe ni mwili wake maskini pare yule jamaa na jini. Yani ile jini mboi. Michael. Wa. Mwanaume ameshughulikiwa hapa. Oh, kai kai. Jesu mudaka. Tatiga. Asi. Michael akujitwa kana na ngi Michael mi. Heo. Uli ugali sosa. Wa. Maskini. Vipi vipi? Na kakeja kaka upande wa pili pale basi kumbe una bari morio loja kuelewa manzi yake yuko upande wa pili kuda ndani wote wakajipata upande wa pili pale basi kumbe wana duda inadi chungeni sana. Kafura. Bali na penye kumbe sasa una habari kali. Yaani Reini aliletwa. Huyu manzi already creeper hataki kumuangamiza. Ako pale na plani na yeye. Right, creeper anataka aje ku make sure sababu ni kwamba kairitu ni mjomo mzito, kuna kafara fulani mzito mzito hapa anataka pale kuifanya. Yale na niki manyu. Liro na mudhuri mwega tani yewe na dhura dhaka dhaka miji miji gai. Jesu mudaka. Bebe. Na mino limoni na laku ilogu waka tumia laka. Kipa. Waya gai. Alikaduga. Ndakfanyia posti matamusha angai. Makosa. Murango sema kujifungua saidi diadha. Maskini chunga na mchunguja yorede kumbe mbogi likiongozo wapa na chase pamoja na gateru. Jimmy maskini pare na kari. Safra. Hea. Inaona era go atia. Ina nyumba ni guru. Ya kafra milango ilifugwa tena. Na kumbe milango kufugwa, kafugwa kabisa. Cheki. Already ni wale wachawi watatu nikakuambia. Hao walikuwa na plani ya ku make sure ni kwamba kumbe sasa wenzetu kafara yake creeper imeigianwa. Na ndio kafara iigianwe lazima waweje kudidiswa wote. Alafu yule mwanamke aweje kumzaka creeper kengine. Cheki. Sasa walifikiria already kubeti ni game inaanza kai motigra milango ndio remote kota. Sasa pamoja pale na stu na utuelewe vizuri stu mwenyewe ni mfanyakazi mwajiriwa aliwaja kuona hapa ni ufala. Bana hii risto ile tishagwe. This is your escape room, huh? Right, this is your escape room. Ndio kwetu ira wega nie kwanja dirasa inete ate ndo ni guka kuhingirwa guku. Hawa wili ndio alikuwa gonna fire waje kuja kufungua yeye na mpenzi wake. Wewe ndio ndamenya ule ya murali oro waguo. Niona nie di kwagire kuhingirwa guku. Ai, hata mimi mwenyewe manze si kwa nafani fungiwa hapa. Dad and you all saw it. Wasikia nini? Mori hapa kumbe kidogo akaja kuona ni aje makosa yote amrudie tu. Wewe ule wa ule ya mtumio wako ni kunegera. Where is she? Kira, ni dio ndoto azio. I don't know, all right? Right, I don't know. Akanya bejalia muatoro. Yeni, ni dio kuherwa na ngoigua. Ni mtumia ni mkuone. Right. Kidogo jamaa kadai ni kwa bali kwa game lipwa. Ulimelipwa na nani? Mama Carnage. Manila. Yes, yani Manila. Dia liweja kuniambia kwamba niweje kuatisha tisha kidogo mweje kuona kitu ni kama ukweli. Ndio ndoka na rudhaju. Ndirakora rwa mwere ginyore kuwe. Bibi yangu utaweja kunipatia rasivo kataumana kumbe Jimmy vile vile alijijaza ngui hizi ndio kaita hari ye kawena ke walito yaya ndalito ya dau kafura kumbe kuviatua ile risasi ha kripali elewa manze embogi mefika de uza haya sema mawi ndo ase unache kibi ile bogi lake lenye anakuwa kanaroni na mamwewe wase wase. Ebu tuingia ni mawindo. Burugata, moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule ndani ya kakeja. Makosa panako kumbe sasa hivi already kweli ni aje gateru ni aje kupata kujitetea tatadiko na wazee lakini akona bduki. Vepe. Mumenyona ni yeye mfugo ta inywe. Mimi sijui chenye kimeendelea na bona milango yenyewe imefungwa na hakuna mwanya wa kuja kupata kuchomoka chomoka hapa. Can escape me. It is not an escape room. It's a trap. It is a trap. Who's the trapper? Arafu. Mwenye ametutega ni nani? Creeper. The creeper. Nituwadhira. Unataka kusema uyo creeper ndiye mwenye leja kuchukua manzi yako? Sidio? Yes. Anakujaka kawaida pale kwa muda wa miaka 23. Moe atia. Kana mwaka 23 neguwa yu. Akashoka akaburuga miaka. Yani hivi kutu 23. Nituwadhira. This interrupts your hectic schedule of country hick incest and... Wazi kabisa kumbo na bari jimi leja kumwonyesha chani toke hapa na hedi uko menye kuku ni kuliwa. Wee kuku tile wadho tiga yorimo. Kuwana hapa kumbe sasa kufai. Tunafatu weje kuwa kimoja. Sabu ni kumbe kumbe sasa najua ile gulita weje kutuwa kukia. We, ni ulai guwajoku nilusai kama idomana. Guli yutu kuhira kuku. Tunafatarani ya tuwe muwe iduwe. Buda, eka kitu chini.
Iki tuita tusaidia saidi, yani upande wa pili, ama saidi dhiana. Kai niye digo sarete yo. Mahole leoro uwe todo. Daiko yo thebo hauta kuhigua mugudhu keiruwa. Wacha bibi niende nkatafute manzi yangu. Gafra, maskini kumbe kamurago, kanavutua. Ate what? Wa! Nori orago tha murago sio. Timodo muhudhu. Chaki! Wa! Na nowe terele, nowe terele we. Kaya, hapa sasa ni upande wa pili kule upstairs waweje kujaribu kuona kana kwamba kweli wataweje kupata pejo na kuchomoka chomoka. Mambo yamekuwa kinyume na matarajio ya wenzetu maskini hapa kumbe cheki. Lololala, mumeigia kwa keja sasa yake original Mr. Creeper. Huku anakujua kwote. Nyamani mwoko menyadhe nigiri matuine ni kuelerwa inyue. Haha. Wa! Tatiga. Kwenye wanaigia kila rumu nika kuambia uride kwa sasa hivi, hawezi wakapata penyo na kugo missing daddy. Hapa, nyinyi uride ni maitika iye. Kwani kuna nyesha? Ama ni nini sabu sio ni vizuri kuna giza? Matubo zimeninginia. Asi, kusorora. Gasa ee! Kumbe ni Sam. Brother yake nani? Rain. Oh, ni Sami. Uguonaki okiro kukuni ya liyo. Na sababu ni kwamba kumbe Creeper anatokereze yaga hanaga macho, hanaga muniru, hanaga viuko vigi vya mwiri. Jamaa sasa lingorewa macho. Dio Creeper akaweja kujiwekea macho zake. Chaki. Manze. Iris toireti shakwe uoi. Kafra! Wacha mzitu walidunda inaadini azizu. Ni mwuri muna andateke geko ine. Ate! Ake heke. We manze acha mcheze abude. Gateru ya chaufala, nimekukanya tu kikitambo gani. Wacha, kiatua, ingine, ingine. Waka muumiza Creeper kule kwa mkono. Hea. Nguwa aje kae. Goja. Kisha. Waa. Meno pawaso chuka. Kathano. Hi. Kisha, binja sasa. Wee. Takwera isi honi mbura uwe idea siya Monica. Jehova. Hini mbaya. Mori wali muona raifu raifu. Ngoja sasa kaoja kuwelewa uva na mangandi ya kaoja kumteka nyara bibi yako. Motumia ni okone. Dauga motumia ni okone nie. Atuna dai. Ngoja bibi yangu bibi. Kika hii wana wana. Iki ulimu. Hana uli waweje kungua pale upadu wapiri waweje kuchomoka chomu. Yane kelimu wate kikiru wanasa ita. Oh koli guo. Yene yakone mama. Kube Creeper kaona pana nie die dago ikara na mawoko maka unyoku. Nomu wakanya beje kira ilaka. Makosa. Kimeumia mkononi lakini. Yes, badala kiongoje kipone kinangoanga mkono yote. Alafu, si hapa kawaida pale basi kuna mse wa kutolewa viraka. Ni huyu jamaa na jina Jimmy. Mkale guoko. Yes, cheki. Sasa jamaa anangolewa mkono. Alafu Creeper anakukura. Akiukura, anamea mkono mzima. Cheki. Nikuulea na hiyo na hiyo. Neni. Kwa Jimmy ni akuira. Ndiyo kujihori ya iraka mwiri. Angalia. Cheki. Mkono unamea staili yenyewe. Onendio. Yes, haya, niko na kazi ya kufanya. Hapa niko na mbogi mazela kutisha, Gafra. Saidi dhia dha manze kama mami anajaribu hapa kupiga nduru. Erewa ni kwamba kweli akaja kugwaro upande wa pili kule tumboni mwake, ups makosa. Bati mzuri ni kwamba kuna daga yenye ilikuange meatu hapa idhina Creeper. Sababu ni kwamba lichomokanga na ufala. Santa, kagiretu. Hapa kube kidogo ni aje simu tuwa kusireki. Akaweja kuibaba ni kweja kukatakata pale kube zire makamba. Santi sana leine. Ola lae. Maskini wa Mungu mtoto wa Maurana. Hiya. Hey. Inake goma. Pegu kejiga hati ya goko. Bahati. Jifungua pale basi kumbe ni haraka upesi uoishe. Na tuwelewe vizuli maskini kairitu ni mjamzito. Jeraha upado wa pili kule mkuhu. Yani kule tuboni. Wacha. Kitu linavuja tena vinoma. Makosa. Wodara. Hapa ni mambo na haraka haraka. Chunga kupiga duru kama mujiga tena Creeper aweje kuelewa ni kwamba kumbe uko na plan za kuja kugomizi. Utajua ujui. Ateke. Ehe. Piga duru na wanaweza msaidia. Mwache kivenye wanateremka kuletea. Kako wapi kali? Kani gata nukuo? Kako wapi kadem? Makosa. Maskini pari kumbe ni kama wamekosana. Isi rumu kwa jagine itila mbenye kani rumu mdebori ku. Wawata kuigila kukui kore tiku ufatara nagia. Makosa. Vipi vipi oride kumbe hapa nako ni aje. Rini ni apeje kuda prani ya haraka. Mwoja kwa mwoja apeje kuchomoka inadi. Kabra mzaya arudi. Yani arudi. Mwoja tana soka abedhili. Hani na yenye na kuigaya. Makosa. Mwishie maskini hapa kumbe kaire tunamaumivu yake kidogo. Hapari weja kuja na kawija kuzipata sasa zile silaha zake Mr. Creeper. Mishine shio kukua.
Hizi zote lazima nitabeba. Hata nilirudia kuona mimi mwenyewe ni mnoma sana kwa umeshaji. Santa. Right, alizikunja vizuri sababu ni kwamba kumbe burungo zenyewe ni sharp sharp vinoma. Hizo akajisudia. Kisha na maana sasa. Ndio ndio tena shoka na manamba na nikuele kama ndo post mata mwe mwe niko kodigo ikara. Hapa siwezi nikaishi. Faster. Kile kimeza manzee kina kama uaji. Na unaona cheki rudi juu yake manzee pale basi kweli zile sila zenye ziko juu ni akina vivido akina bifoi. Ngoja. Wararai. He acha. Ni kukuliko levi na you know you. Aha. Sansana kairetu. Right, but ni kuomba kumbi already hapa hivi manzee kuna loshimo la penyo. Anaweza kagomisi nkupitia hapa. Cheki. Kari kari. Karajaribu kufunga kufungua milango hapa ufala ufala chunga sana kama mimi. Noma. Kayo kuna kuandiko. Makosa. Kujaribu pale kumbe sasa niambiwe kupata kupiga simu. At least yaweje ku text 911 wapi? Kai. Hakuna net. Kuisha mimi. Oi, ni dadira. Hoi. Wasi wasi na kuambia wacha. Akukuyu ataka kutaga. Roho ya duda kama injini ya Honda hapa. Oi, ndiye bwana wewe. Jesu mbaraka. Onegua pesa siyeva kuwa kana nikine da koruwa. Makosa kafra. Ukafawe. Kwe ha. Kwenye uramadani ya kai yatana mimi. Yatana mimi. Waya kai. Barijivuta. Akuka unyue lady. Sawa wendi next target wewe. Yeah. Wewe arali ya daika iko mimaeni. Kalitaremuka upadu wapiri kakisema akana nyuele. Aki ya mungu ni mepigwa kat. Akona mkono ingine noma kuliko mashini ya kunyoa. Kigali mo. Santa duaje. Mero uguo uguo hii. Chikimzae. Anangabio. Alafu kumbe ni mpenda ngoma. Nini. Alafu. Zake ni zile unasikia gaudi skuru ni mpenda ruba. Ane. Akina rusi mabiri. Pore pore. Cheki. Kumbe. Kuekewa ngoma. Wenzetu wakajua vizuri manze kumbe sasa ufu ala manga manze anacheza na wao. Manga ni mudhake rava. Kana hitu ino hitu kire hitu kire ginya ruba. One ndio. Ndi kuigua rumba. Mawindo manze ina kuanganilea kifalme ngoja. Hapa na kwa waishe maskina pao na jaribu kupiga nduru. Lakini unacheki mpaka madirisha bana. Hapa ni kama zimekoroga korogwa. Noma. Pana. Hapa wasera zima tuweje kuuda purani. Venye kumbe sasa hivi tutakapoja kupata kuchomoka hapa. Kidogo. Ngateru walidai ni kwamba kumbe tutaua huyo mnyama. Yodeke kuwa. Labda kumbe sasa hivi manze tuiongoje. Inamaliza kasiku gapi? 23 days. 23 days. Ate. Toikareto kukumatha meri. Turaruta ane meja. Diko 23 days. Yoto kukara. Hata ufala bana. Tumededi sema ukweli. Gafra. Kule kwa siri ntena wakanyewa. Nyamwino wena kinyamu fango. Hakikora yu miragi nyayiguru tuhige te mirago rekuisha. Ndiyo. Wolala. Ndiyo hiyo. Wa. Siri nzina gonga gongu wapa mambo baya baba. Gafra. Wa. Limuagika. He. No. Kaye. Leini. Ni wewe. Kaye. Kaye. Koma. Koma. Neki uraje tangoma. Nenie. Oh. Cheers. Makosa. Kani tu walikuwa metupa network. Iye deile data ya ginya bau. Alafu. Wa. Tuko wapi. Uwa mnyama mimi mwenyeo nimemuona rife rife. Na mpaka ni kuwapa kubi ya kanifanyiwa postmata. Mdiwe kaa ni testing ya koje kaka. Taba itume. Na itobe itume kukoje si. Mimi nimepata bibi yangu. Cheki. Yesu wakiongozo wapa na jimi jokulino saika macho ine. Mambo na mnagani manze tena parbasi nkoje kuchomoka chomoka. Panda upando wapili parbasi juu ya stairs. Makosa. Chunga na mchunguze. Noma ni kuwapa kube sasa ni keja moja tu. Gafra. Jama wewe. Why guy? Kube mujika aliweja kuona simu wakati ya kaidadia. Wapi? Kiripa ni mnomo alende kube sasa. Amemutegea pare mutego. Woi. Gafra. Mwanaume hapa kumbe sasa ni kuja kununda inade ni aje. Bahati mzuri ni kuomba kasimu nako manze padbasi kalikuwa kanaweza piga emergency koro peke yake. Wazi muna ee. 911 ni aje buda tukusaidia vipi? Where the hell are we? Tueko! Domo ere! Yeah. Tuko katikati ya musitu. Kwa cemetery. Kwa nyumba ya nani mwenda wazimu? Masikini kumbe jamaka ujua kuulizua. Unavuta kiyo bilo. Niroi kwa tate munguru kidakwira kuna saitani urenda kutulia kuko. Atura kete kuturaga. Kafra! Ndoyo kivuli! Kai! Oi, chase, kama ingisa jefe. Yeah!
kafra wa kasimkalishikanisho upande wa pili pale na ukuta mraura thimu ate ya guku guku ni mukue pole pole na mwitikire sasa wako na kiwete mwingine kila mtu ni ashughulikie kiwete wake makosa Jimmy kagurosere eto ikoroke kafra tena pale basi roje kwenda kutafuta jia upande wa pili kule outside at least pale kumbe 911 koro imeigia wana ya matumaini ya kwamba kumbe labda makara wanaweza kamdhuru makosa vipi vipi tabe to horere hawana netu netu rutire ni meja muno kauzi namna gani we kenya be jikale ha nyama kwa da koragwo the police are coming so that will slow the creeper down right manze makara wanaweza come through They're not just going to ignore a 911 call. Yes, wacha tuseme ni kwamba kumbe already kwa tatizo unaweza come together na wakati gani unaohitajika. Utile dilikali yegeuka huko. Yedaenda kuthie hospitali. We have to kill it. Calling the shots. The only way we end this is to kill it. Exactly. Your boyfriend said we can't. Na boyfriend yako akumedai ya kwamba kumbe hatuwezi tukamwangamiza huyu mnyama. Kama miaka dai ni kwamba kumbe sasa hivi tunaweza tukamwangamiza sababu ni kwamba kumbe huyu mnyama nikaja kuelewa vizuri ni mikwamba mimi mwenyewe ndiye anahitaji. Right? Na kumbe kama akinihitaji lazima tuje kuona plan B. La sivyo tutakufa hapa kama wajiga. Woi kali. Woi maskini ile in. Chase, Stu, Getelu. Jimmy. Woi guy. Kafra. Sema kuvunja kamlango ni mogire muno. Sasa eko. Kali sile ki maskini parbas kumbe kale tu nani kali. Okay. Eh? Uradhi vate yale. Ina kajoke. Soka sele. Waya kai. Gava noa. Weka amuni wangu bona bana mumbebe. Wa! Faster! Ingia funga, ingia funga. Sasa tena pahali penye waliingia. Nikule kwa nikule sasa. Pahali na penye wale wachawi walikokuwa wanafanyia ile kafara. Huko na kuyo niko. Leo niende tuoka kwa kali manzira ndani ndani. Imagine. Kweli hii yote ilikuwa gapare ni plani ya wale wanawake wakiwa wote kijumla kidogo pa kumbe ni aje nikakwambia Rain kunayo mambo yenye kwa sasa hivi anayoyaona ona na akajua vizuri ni kwa baurede kwa sasa hapa kuna kafara iliyokuwa imefanywa na hawa wachawi kabisa supu mwenyewe sababu ni kwamba kumbe ni mjamzito aweje kuja kufanya kutolewa ama kufanywa kafara wale wengine akina Chase hao tu watakuwa ni bakshishi machakura zake Mr. Kilipa ona mambo hii kaida parbas na kuambia ni ile vision kama mimi anayoiona bana wahaha wololo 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 hapa ni noma hapa ni tafash dugu mpenzi mtaaza maji kagua vision yenyewe ilimuonyesha mpaka kripa mwenyewe this time akikamdhuru makosa hapa te para kumfanyia yale mayani yale madha gai jesho mudhaka hapana hapa tuwezi ongoza vepe ebu ongoza cheki chesi ndia najifanya kichwa kenyabe jodhie jigwe jabeo kana ezeo na menyele rizo leo takodhie yaa akile kusodhi mwanya ini badu dole ete mwena juga heo kusi heo agasa hee nakusisia hee yes binza wewe imagine kinapiga binza ingine manze kumbe sasa hivi na kanene tarumbeta bana hili sto ile tishagwe ndugu mpenzi mtaaza maji wenzetu hapa kutoboa bana labda stoke juu kwa mwadhani bahati ziwanyeshe kamvua bana aha ninogo soko Kenya bejo thieringi ndago sothia ali kidogo walaje kuona ni aje kinabeba mwili wake kariki naishia Okay. Wa. Wewe kama hapa hivi. Ulikwanga unaonekana nikauna akili na hauna. Kuzanika kufanyia postmortem hapa hivi. Eh ni yenye daga akili na yenye. Imagine, cheki. Wa. Kalileto hapa. Hapa kumbe sasa nikafanyiwa postmortem ya haraka haraka. Kilipa akina gakili. Yes. Kidogo nikiweke ruba. Ribonero wadhira. Ni yenye daga doba. Gamba gaigua wega wena weli Hakiri nesho itarari Leusia kundesho sigo kwa sisi ya kwa Imagine Uza Kikisikiza ruba Oi maskini ya buragata Kaili tuwa lingolewa Mr. Kangufu ala mimi Najwa ni kwa bakube kila kiugo kinakura Kinakua nacho Anyway Isi ya kule Isi ya hana kuwagira Kemumunya hakiri Imagine
bana ini noma ubongo wake kairetu kuisha kidogo hapa kumbe una barika yani reina laja kuona zi hapa lazima tuweje kuwa na plan B wase sierewi kumbe zile mavision zenye naona lakini kumbe sasa hapa uridi kujua waliokuwa inadi walikuwaga kweli wamefanya juju zao gaga gaga za hapa kule nani gaga gaga baya maskini tatiga goja uri hapa kumbe sasa naje kupata kufanywa huduma kwanza eh hakuna hospitali unapatana nayo gokole kaigo toira kichwa nguruwe nema gokole kwa ngoma gatagate wacha get my left arm careful you might yeah, I instantly regret saying that buda nataka niweje kufanya huduma kwanza sababu ni kwamba tunakuita zuki wa fomu leini kagua kuangalia doli fulani hapa what the hell is that voodoo doll yo inakaa voodoo doll kitukaa hiyo wacha lekenya bemenye ugomo ule urathie na mbere ya papa hapa kuna damu yenye inatiririka kutoka juu kufanya usoro vizuri wakaweja kuelewa heri ni hendera kiura tabura makosa cheki matone venye inatiririka kutoka upande wa pili kule ya ile ndugu mpenzi mtazamaji hatari shida bana kisha na maana kitu yenyewe pale kumbe kuna kamfereji alafu kuna pahali na penye inaishia ishia kule chini ya lile jiwe heria iga sound Pani jiwe tuje kuona nini na chenye kwa tatibi kimefunikiwa hapa. Kumbe heli angefunua. Walifungua mochari. Cheki. Salalai. Bana bana orede kumbe miili wa cheki pali na penye imehifadhiwa. Kueleweka ni kwamba kumbe orede wale wachawi walikuwa wamewauta. Yaani wamewaua watu fulani na kripa alikuwa anga inani. Unaoziona wake wa igura wevu. Cheki kimehisia. Kina You know si wai grave you know my grave ridge ya mudhuri ni yake nuga cheki yeah. mara moja tena maskini wenzetu wakapata kujiroga sababu kwamba kumbe manze kripale joko na zikwagu manze ya kufuguli wagu wase heri mfunike hapa hili shimo manze tena mvundo umezidi bana baby why did you say it was after you get it take Chase, I'm pregnant. I'm pregnant. That's why it's after me. That is why it is after me. It wants what I've got. It wants what I, yani what I've got. Yes. And yes. I will marry you. I will marry you. Ninajua ni kwamba kumbe unataka kupropose. If we ever get out of here. Yes, if we ever get out of here alive. Kai, unake lege. Kaulio mwawarogi. Wamenya machio mothe ati. Alafu plani ni gani? Cheki. Kumbe already zenye wamekuwa wakisikia ti ni legend ati ngano cia vivia na marimo. Sote hakuna legend. Ni maneno yaliyomeja kupata kutendeka hapa. Imagine mpaka unacheki magazeti. History imekuwa ikiweja kuendelea ili zenye hizi za ruziana milele na milele ya miaka. Kagua. Stakabadhi zote ziko hapa kwa hii keja. Angalia. Watu wenye waliomeja kupata kupotelea. Maskini, paka yule jamaa na jina Roni pamoja na mkewe na jina Marie. Walala. Vipi sasa? Hapa urede kumbe hata si wenyewe tusipojichunga this time wase kutoka hapa kutobo itakuwa ni noma. Lazima tuje kuwa na plan ya venye huyu mnyama tutakapoje kumwangamiza. Tunaweza kosa kumwangamiza dio lakini tunaweza kumuwezesha ama tunaweza kuwezesha makarao mpaka wafike inadi area. Kiki akadai namna gani? I think I know what we need to do. Right, I think I know what we need to do. No no muhakado merutire guotwo. Gai. Tekohoro nige makosa kube purani lazima kiki akue nayo kagua already kweli watu wamekuwa hapa wakiweja kuoga yani wakiweja kugomisi kidogo wenye walipatiwa kibarua maskini hapa kube ni kagorosere jamaa jina Michael yani Jimmy samahani pamoja pale na Geterus tu alafu tuvitu migire yoke na hai asio nao marukagie murango tondoromo wakatume mwena wanaja neguo kagorosere Sese, imagine jamaa kona mwaturo na najua exactly chenye naenda kudiru nacho. Na lemba tutili hakiri. Na uroka. Naigua gusoka. Chuga. Makosa. Aste aste mdogo mdogo ni aje. Chunga na mchunguje maskini ya pakubi hakuna cha mchezo. Nyinyi mkiweja kufikiria ni kwa pakubi yoride kripa mwenyewe pale diyo muna muteka. Mwenye naeja kuimu kajipata nyi wenyewe kweli diyo mkondani ya mtego. Mwori unayaka ujo kuonyesho ni aje. Wena wewe pale basi bagaisha. Sababu ni kwa parazima mweja kupada mpaka upado wa pili pahali. Yani kule juju. Pahali na penye kube sasa hivi. Kunayo ile siraha. Kuna mchongo fulani ulio juu wa hii nyumba.
na huo mchongo tu yani ile silaha inakaa mkuki ule mkuki tu ndio wenye kube this time unaweza kumwangamiza huyu adui odoviete na osese kagurusire ni deda gukinyukio kahora uduko geta na joke na bembwe kura sawa cheki warara aste aste namna gani buda gateru hapa kumbe tata naye ni aje huyo yo walipata hapa kuna kama mlango kamefunguliwa aha aje bravi ngoja ngoja tucheki lugha iko namna gani hapa ndani wacha kumbe already sasa hapa ndio makao mwake yule kilipa sababu diko pali na penye uaga na badilishia rwebo ngoma wameigua uka uko ni kwa tua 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 amwesele ehe alright salala tu kwa bedroom na nimeonea tu tire yake kafra wase wase manze man kumunezaje kuja kwa bedroom ya mzai gari moge taru yeti ndani ona karudhigo sale oi maskini huyo anakuambia pale aliweja kupata ndo na yake giteru sasa akaachwa suru wewe ni uraigiza na bara ya mdhuri we waya gaiwo makosa giteru kenyabe zokie rus mabire thutha bado nyabe jiguwe ni azirumbo riroka giteru kuja kwande tafadhali kichapo ni cha ubwa mwizi hapa kuna mse anakuulizia na tukaoke tukareke dakare Ayaye ineno lirago thamudu kama nikugoga toka kitu mzuri jataru akaelewa hapa mazeni kifo mwani goja mwatoroka fra ali mduga pale tuelewe vizuri ilikuwa bakupe kripa anasikia uchungu pia kisha ile ruebo akamgoga nayo ruebo wa mzuri wa dhokia we ate ha santuri zote zikoche bale ndanuka koma rekejuke Ugathukia rwimbulo wa muthuri. Wa, giteru aja itapo hivyo. Nione aria ndano tuo, cheki alipata mwingine hapa na tetema. Niki, eto ida babiri we. Kendira, kama kulira na yani na slow motion. Rwimbo. Sasa una mali kubegeta, yani pale basi kilipa kukaa muthuru, alimuona demu yetu na huyu kaida pale dia target. Kike naye kumbe sasa ako serious. Akaanza pale kurudi ma reverse bat mzuri washafungua mlango na boy wake sasa anataka pale basi kumvuta clipa mpaka side za outside chaki bravi kamu ate okaliu ona tuote tuoro uguo sasa plan yetu lazima iweje kuigianwa lazima nao hawa waje kupanda upande wa pili kule juu juu na wamechoni kwamba kumboredo washaboja kufikia ule mkuki wenye uko inadi area sababu ni kwamba hii plan isipo igianwa ho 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 ya kaire tu tena manze hapa naweza kuwa maiti cheki creeper manze ni ulwanyo na dutete mogeka aha morio namna gani chesa pa lazima kumbe this time waje ku make sure ni kwamba kula metete dem yake kaire tu naye hapa je erwa ni kwamba vile vile anatetema nikana jua vizuri creeper hawezi kukumwangamiza sababu anamtaka kaire tu sababu yeye mwenyewe ni mjamzito njoo hapa sasa aha hele kwa jana ni dama tulia Wekete wae kama unoni kwenda yani ni kuma mwana wanaja cheki. Alafu kupe sasa kafungua lile jeraha. Si unataka kusikia nikinuka damu. Ngoja. Nani? Ukura kwa ni ulimo wako we. Cheki. Hata silaha aliweja kujisalimisha na kaiweja kuika pale chini. Kisha lile jeraha sasa pale basi kweli nilikuja kumuonyesha mzae ni aje. Hayo yoyo analifinya pale basi livuje damu. Kripa kuangalia lege kuelewa. Akaili tumani takudhaka karadha kana zae. Nikikira tumodha kana mzae. Ngoja ni come through. Na uko na ufala Ebu kama hapa Unacheza na mbuda kwa sabu gani cheki penya kalishikuwa Uy masikini hapa kumbe na kuwabia ni ajere ini Wase wase Na wapa kumbe dhishita mwleje kuspidisha Airi airi oride kumbe sasa oride kweli cheki Hisi na Dio yenye tu oride pale kweli itegemeo Kagua Kama mimi aje nini wanyi togua e Alikuwaga na zile zira zake kilipa Cheki Nikiureda kwekawe Niko na zile duga zako na nilikuwaga pale basi na ile vision mnataka pale kumbe sasa kunifanya kafara sababu mimi ni mjamzito mubaki na mtoto usio motigeti huonake mwanani wako areke ndio mwirema ati uruga ati akairitu ehe kripa haya kaiwoi za maskio nikewa uga gato diko iguo na ke kali jam kwa jandaruta satellite we uria wa uria hika hika check
cheki. Sasa kungoa hii kitu hapa ndio maliko. Kidogo. Pokea jicho ya kwanza. Pokea jicho ya pili. Ega kware. Tatiga. Wa kilipo sasa akangoa macho yote. Tuelewe vizuri ni kwamba anaweza replace lakini hana muda na wakati. Shaitani wewe elewe. Ndio ndiraveli ona kejezi na dili na idali ya gwe. Replacement weko eh. Weko eh. Basi alifika pale na penye kunahitajika. Waswase. Waswase. Target cha tamkuki. Now, karibu na hapo kilipa. Waya hai mnildu. Yamana. Ate what? Akajuga ni dabu kwa bu. Haujone tuwa wo ijazi. Jisele etu wake buza. Yate nison. Najabeo ni ndaihu. Yona digiga, nina digiga, nina idha doko. Wa! Waswase, mumefanya vizuri lakini kube. Cheki. My agent diyo hawa. Na my agent wanakuwaga tena wajiga. Mbona mnatandika sonko nyinyi? Unatujua? Maskini pale kube tena mabeste walisireki. Na unacheki pale na penye wako juju wa kinyue tena pale wanateremuka kule chini chini kama mawe. Ate huot. Oi. Kaitura kibaza gomena my agent. Mwenye avuja. Oi gateru. Kike ata emo nyewe pale basi dia next victim wa kicheza gafura gafura maskini hapa kumbe una habari vipi morio hapa naye kumbe sasa dia waje kuharakisha kabla pale basi kweli ama moeni waje kumwangamiza bunda upande wa pili pale kule kwa lile shimo this time waje kutermuka kuja kumuokolea manzi yake hatari we situ aje taru doke wani yetu ambacho ingire kwa nyumba kuja sasa tuingie upande pili upande ni akeza ni kunoma kumbe vipi mamu wewe hapa pale ni waje kupata kumchughulikia mdozi wao wakigiora kama mdozi tomotiga igoro na mwezi madam mdozi alafu tuje kuacha hivi hivi chake bahati ni kwamba kubi already wenzetu walioja kukita kabili ya zojwe hizi ya tristi pale lakini kabla wapa waweje kustukia mamoe washaweja kuchukua chukua sonko wao cheki agent ya kiwa pale basi kube yure kahwaiti macho macho bano wakwanza kusorora mdozi tumeenda na ya hivo haraka ate gomane ya thieda kuiratiriri ni maguku kwa hitano origi olimwe makosa haste haste muri wapa kuberoyo ya duda kama engineer sky go tatiga yeah. Eh? Bahati ya maurana kube naoma karao ni idhana wakati wana duda wa wakapata kumbe ni aje usiku umekuwa mrefu maskini hapa kweli kwa wenzetu wawili makosa makosa na kama mimi already pale na lile jeraha lake mwanaume hapa kumbe naye manzee kweli ameshaweja kupatwa majeraha mengine hatari hatari hapa ni kwa jangali ya demokolomo ilo dhikari ni kuyo yuka ya diyo kaya kithagi ya kusa doro cheki ya kina mtu wenyo hivyo nyoko serious na ni alikuwa na watishia na atire mudo na wako tuweta to sinema guta wagejua urede kube ni kubaya wacha tu kwa hip creep house wenze tu maskini parbasi diyo maroni survivor wataishi kusimulia lakini tuwelewe vizuru ni kwamba kube urede kaila tuwetu wapa naya likuwa gamefanyua postmatam na yule yani ina yule jagiri kwa lile jiraharake makosa mambo yanaweza kuwa tena parbasi ni tofauti cheki kumbe upande wa pili pale yes jagiri alikuwa anajua vizuri kipa alikuwa anajua vizuri ya kwamba huyu dem maskini pale basi kumbe akijua kupata kumduga upande wa pili hata toboa makosa akiwa ina diary amanze kuja kucheki kale kakeja aliwaje kuelewa wohaha neba honi foruri cheki macho na kuambia pale basi aliwaje kugeuka bano kumaanisha ni kwamba kumbe kripa naye pale na penye yuko aha lazima sasa angerudi kijana alafu niaje bana kwa muda na wakati mwingine kagua bogiri limuleta inadi muda na totinga kurekereria na omo wako ike maajabu yes ah demo ibu raita jipa kripa ribono ukilipenda yes akakuonekana pale bado kumbe sehemu ya tano iko na kama kawaida venye huanga na kuambia yes ikipatikana nyinyi ndio wase wa kwanza kupata kuipata in the meantime asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi. You're praying but I'm praying. You're praying but I'm praying. Keep those people like me. Give me hungry eyes off of me.
mother's hungry, hungry eyes you give me. Here is baby, keep those peepers off of me. You're creeping while I'm dreaming. You're praying, but I'm praying. Keep those hungry eyes off me. Cause you and me, we could never be. Jeepers, baby. Yeah, those hungry, hungry eyes you give me. Jeepers, baby. Keep those creepers off of me. You lay your spell on me. It's voodoo. Your hands on my body, baby. It's voodoo. Creepers, baby. Yeah, those hungry, hungry eyes you give me. Hippies, baby, keep your peepers off of me. Those hungry, hungry eyes you give me. Here is baby. Keep those peepers off of me. Keep those peepers off of me. Keep those peepers off of me.